Mbona shina? Hei, wasema na mna gani wewe? Sasa Dimore, niambie. Mtandao unasikia inachacha, inachacha. Kumechacha. Unajua hii wiki imeisha hii. Tumekuwa na hukumu mbili zimetendeka kubwa. Mahukumiwa. Mahukumu yametendeka. Sio judgment day. Unajitetea kwa wapi? Unajitetea kwa wapi mshtakiwa? Mimi hapa tu. Na mshtaka wa kwanza ama mshtakiwa wa kwanza? hapa nchini. Very popular guy. Nani yo? Calligraph. Joseph Irungu. Oh, Joseph Irungu. AKA. Ali maarufu. Also known as. Joey. Eh. Unajua kwa mamito alimtolea wimbo lakini alipigwa. Mamito, wachana Joey. Mamito kutoka karia yake ya comedy. Akaingia kakuwa lawyer. Hajaipanda mlima hivyo. Sinai. Mount Sinai. Uwe, alijaribu akaona. Mamito, ni kama alikuwa tu ameweka kamera na ngoja judge amalize. Amalize tu nyundo. Judgment yake ya kile nyundo. Alipiga nyundo na yake ya kile nyundo yake. Na yake ya kile kidole kwa kamera ikaanza kuroll. We. Kenyans on Twitter ni nani? Nani? Wasema wa msamei. Akapologize. Mamito ameona moto. Usikize na wakenya. Ajai yota moto kama hii. Joey sasa kuna nini sasa? Tumesema ndiye amepewa ni life sentence ama ni death ama ni nini gani? Joey amekula death sentence. Yusa ni ku life, kuna life na death. But I think Kenya siku hizi hatuna death sentence ile. Death sentence ile ya kunyonga. Life imprisonment. Hii mambo ya kunyonga watu waliona mnyonge kwenye huko uende mnyonge uende mnyonge kitu mnaweza nyonga hii Kenya ni nugu peke yake uende mnyonge huko ndio mnyonge huko wote kunyonga human rights. Unajua hata siku hizi wezi wanaogopa kupiga tisa, wanaogopa kunyonga pale. Wewe hiyo ni kazi yako wewe. Wewe yetu wewe unyonge huko. Wewe unyonge huko. Wemze, serikali na mtishika hapa. Ungesoma, ungesumbua. Nimesoma, nimegraduate juzi. Ungesoma, ungesumbua. Na nimesoma kidogo. Sasa, Joey, amekula hukumu. Amekula hukumu bwana. Life. Yeah, but the good thing, Joey alikuwa security. Wanasia security, simanishi watchman. Waluya mumeza kutenga masikia. Kumba likuwa mmoja wetu. Hakuwa mmoja wenu pana. Hakuwa G4S. Alikuwa nini? Kuna kuunga na kitu nituwa private security. Private security hawa na ufa security kwa politician ama businessman. Watu wanajiweza. Hapo unapata mtu ni bodyguard. Ama wanakuwa hired kama unaenda function mahali unataka security. Mabawinsa. Hawa ndiyo private security. Lakini sasa yeye kwa sana political security, private security. Ameenda amepiga training yake pale. Sio ile ndio Israel. Ada pigwa pale. Ile ndio Israel ama wapi? Ni wale wanadhani Nzamboya ameingia pale. Kumuuliza kwa sawa karate. Kwa sawa fitness amepiga. Kudila bunduki anajua. Mchunge sana huyu jamani. Mtu anaweza. Jamaa kwa na skills. Akona skills. Mumutreat ni kama mmoja. Sasa shida yake aende kuona jua. Hakuna senyana. Sasa pale jua. Kwa jua sasa. Jua pale nasikia ni nje unaona 15 minutes. Kienda sana. Unaenda kuona mimi naenda kazi fulani hapo. Na hiyo 15 minutes. Unapatia ngo break. Ile unatolewa. Unaona vile mnafungulia kuku ziufunguliwa zinatoka nje zinakula zinarudi jioni. Si hii unafunguliwa tu kidogo. Wende urishe kinyesi huko. Yule una kule ndani umepoka bucket. Yes. Aki story la kara hizi lakini. Kule ndani kwa room umepoka ka bucket. Hapo ndo unaenda choo. Kubwa na ndogo. So kila siku unapatiwa do 15 minutes. Enda mwaga, osha, rudi ndani. Hiyo ndio break uko nayo. Sasa ni wewe na memories zako za Quivers. Sasa kama ulikuwa unapiga shit. Hizi ndizo zako sustain for the rest 90 years. Yeye alikuwa mtu 18. Lakini ameapini. I think ndio maana 18 ilikuwa 1842 ama ilikuwa ndio hapo. 1824. I think yeye alikuwa customer wa hizi. Bila waliona anafungwa akaamua tu afunge. Customer. Sasa huyu anaenda kufanya na vibes cartel sasa. Sasa by the way kitu fulani amefungwa hivi. Vibes cartel yake sentence yake ikakuwa
with the drone. Ni overturn ama ni nini? Overturn over the drone. Wako na kizungu mingi. Yes. Vibe pia alikuwa na face death sentence. Ilikuwa death ama life imprisonment. Iyo. Yeah, iyo yao. Kitu da Karibia iyo tu. Nini kama kakaa chini kaangalia. Wana switch. Ama hindi alifanya vibes katika. Hindi alikuwa swara. Wana juhana. Wewe jinsi nimengoja kusikia overturning ni nini na huyu anashikwa na kwa ndani. Huyu anashikwa huyu anatolewa the same day. Tate. So mafans wa Joey mnaweza kuwa sasa mafans wa Vibes Cartel. Mimi Joey muungane. Sai ghetto. Juu hata nani alikuwa mwimbaji Joey? Joey. Ali release wimbo bila alishikwa alikuwa hii kesi ilianza. Ya gospel. Nilisikia jana. Anaenda kwa ndani kwa msanii. Wa gospel. Na huyu mwenye anatoka sana wa secular. Wa secular. Mimi nakwambia kadeti saa kitoka jaba tutakula mpaka jaba bati. Vibes akitoka sasa pale anaitwa Adija Pama. Mwino wa both scientists. Geto hakutakuwa na amani. Geto president ndio huyu anatoka. We na Joey ndio anaingia. Geto anatoka. Lakini Joey ajaribu juu chini asiingie pale. Kama kuna evidence amalize. Juu pale hiyo hiyo maisha. Unaona kuna jamaa kuna kitu iliapa hiyo siku alifungwa. Kuna best yake alikuwa CEO Dida. Pia ni jamaa alikuwa anakuwa jamaa wa sherehe sana. Anakuwa jamaa wa sherehe sana. Gongana naye pale inaitwa bistro nini hii hapa Golden Bistro hapa hivi Mombasa Road. Jamaa anajua kula life. Na ilikuwa beste sana ya Joey. Na vile hiyo hukumu ilifanyika aliandika kitu pale kwa Instagram yake. Kambia Joey ongea ukweli. Hai. Joey sema ukweli. Bado kuna mambo. Watu walikuambia ati watakutoa sasa wamekuacha. Sema ukweli. Bwana within I think 3 hours. Account imeenda. Mpaka sasa hii hatujui account ilienda wapi. Mko na serikali si ufupi wa kukufikia. Kwa hivyo hata sisi. Okay. Sisi hatujui. Serikali. Mimi najua ndio Vibes Cartel ni nani kwanza. Hii ni show tu. Umeanza kujitetea. Usitufungie show yetu. Tunasema tu vitu kulingana na. Unajua kujitetea? Kulingana na vile tunaona. Vile tunafeel. Mimi nimesomea, vitu kama law. Tunaweza upload kitu alafu account ifunge. Account iende. This year tufikie. Na tuko wapi? Tuko California. Yeye amesema sio mimi. Wewe uko wapi? Jipande yangu hii. Hii story tunaisema tu. Tumesema tu ndapitia tu. Kwa tunaongelea Joey hata sio nyinyi. Lakini nyinyi hatuna shida na nyinyi. Unyala kujitetea wewe. Kama umesema kidumbaya shauri yako. Your words shall be used against you in the court of law. Whatever any comment and maoni inatolewa kwa hii show. Wewe, acha ndio msamaha mapema mamito unaona kijalifanywa. Mimi nimenawa. Mimi niko kwa Cartel. Cartel alifunguliwa. Cartel alifunguliwa si ndio ongelea Cartel. Hakuna mtu ameongelea. Cartel the get president amefunguliwa so si tuko jaba kesho. Kesho ni jaba re. Jing jong. Mambo kama sisi mambo. So wale wanaiba na robbery with violence mjue jele na wangoja. Sisi hatuongelele hiyo mambo. Jele na wangoja pale ukiua sijui umenua simu ya mtu ameuawa wewe unaenda pia kuhukumiwa. Kitakulamba. Utachukua mavi 15 minutes kuona jua. Unasikia kulamba ni jua hivi. Unaenda break na mavi yako. Go. Wenzi.